Ni masikio yangu au njaa ambayo yanipelekesha? Ni mtoto mdogo ananijibu mimi majibu haya. Kwa nini mna wakubwa hujafunzwa wewe? Utajua nifunze nisifunze utajua mwenyewe mkalie pilipili vile. Tena siku nyingine koma na mjeje wako. Mama we. Kwa kweli umtaa ni kiboko. Yaani mtoto mdogo anajibu mimi majibu haya. Da? Kifungoni kwenye foleni hadi jioni, nimebeba ndoto mfukoni, macho kwa mlango, mioyo inaniwasha, dakika zinatembea kama zimelewa. Mama nani kwenye mvua au mabonde jua, kali anayepanga na kupangua ni yeye, jahari na tamaa, hata ardhi pasuke, nizame mana nipa kifungoni. Maji yote yashamwagika. Sirudi tena bombani sasa. Pole dada yangu, pole. Wendo mwanangu, wendo mchizi wangu, roho yangu, familia yangu, damu yangu. Pole sana. Lakini upande wa kule kuna njia nzuri, ungepita tu kule. Maana hapa naona hata kuna utelezi, afu hapa parefu, unabeba ndoo ya maji kichwani. Sasa naona ungerudi bombani tu kachote maji pale, afu ndipo uende nyumbani, maana mambo yashaharibika tayari. Hapa sasa sirudi tena bombani, bora hata nirudi tu nyumbani maana ishaumia tayari. Umeumia? Pole sana. Unaonekana kaka mkarimu. Kwenye maisha lazima uwe mkarimu. Ukiwa una pa kwenda lazima uwe mkarimu, kwa sababu hujui binadamu ni yupi na mtu ni yupi. Kwa hiyo lazima uwe mkarimu, haumjui atakayekusaidia ni nani. Sawa, mimi nashukuru kwa msaada wako wa muda mfupi. Haina shida. Sasa nyumbani si karibu tu au nikusindikize? Hapo. Kikao cha leo nimekuja kitofauti kidogo, kwa sababu leo tunazungumzia ajenda mbalimbali. Kila mtu atoe dukuduku lake ili mradi chama chetu kiweze kuendelea. Jicho, kwa sababu wewe ndo mkubwa kidogo, ningependa nianze na wewe. Karibu. Asante mkuu. Kero yangu mimi kuhusu kijana mchumba wa mdogo wangu. Nadhani nilishakwambia. Yule kijana amekuwa mtu wa kupendeza, anajifanya ana pesa, yani analinga sana. Na wewe unajua wachawi hatupendi nini. Ana majivuno. Nahitaji tumuite hapa, tumkomeshe. Kwangu itakuwa furaha akiteseka. Sawa sawa. Na mimi napenda watu wa design hiyo. Sasa huyo tutamleta hapa ili tuanze naye. Je, una chochote kinachomhusu? Hapana. Ila mdogo wangu Siwa aliniambia majina yake yote matatu na yafahamu. So dafta kabisa. Taja hayo majina. Kinde, Sela, Ndege Mwema. Kinde, Sela, Ndege Mwema. Mkuu, na mimi na shida. Maana siku hizi dukani kwangu wananikopa sana. Sijui mizuku yangu haifanyi kazi. Hivyo basi nataka tuiadabishe ile mizuku. Kwanza wewe Mashaka, sitaki hata kusikia.
kwa sababu wewe duka lako umeligeuza guest. Yaani mule ndio umegeuza chumba cha kufanyia ngono. Wewe na wanawake zako. Chawe unautumia vibaya. Nitakuvua vyeo sio muda mrefu. Usitie neno lolote hapa. Mkuu, kero yangu nataka niwakomeshe wazazi wangu kwa sababu wananifuatilia sana na mimi sipendi kufuatiliwa. Swadakta. Vizuri sana. Mtu yeyote anayetufuatilia sisi lazima mwisho wake uwe hivyo. Hakuna ambaye aliyetufuatilia sisi akapona. Ngoja tuanze na Jicho kwa sababu yeye ndo wa kwanza kutoa kero zake. Ngoja tuanze kulifanyia kazi jambo lake kwanza. Kwa makini sana. Sema kwa huu muda kwa upande wangu hautoshi, sio rafiki. Ningeweza kukusindikiza nyumbani. Lakini sasa hivi kuna sehemu nawahi kidogo. Wewe ungeweza tupanda nyumbani. Siku nyingine tutaweza tukaonana. Sawa, hamna shida, nashukuru. Kulingana nyumbani saa hii nitafika tu. Haina shida. Nafsi na nyong'onya, moyoni maumivu. Mwenyewe ndo huyu. Ndiyo mkuu, ni yeye. Anajiona sana huyu. Ngoja tuanze naye. Umefurahi sasa? Ndiyo mkuu, nimefurahi. Ila mkuu, siku unapendeza. Napendeza wapi? Umalaya tu. Kuolewa Tondokeni.